huyu bwana na yule bwana wanataka tushirikiane, na wale wanajifanya wasomi wana sifa, wakipanga hivyo vyeo mimi ndo nitapata pale, nisipate kitu, wataniangusha wale, maslahi yangu yataondoka. Kwa hiyo yeye anatoa hoja, dalili, uzushi, kuwasingizia watu ili alinde ngome yake. Anapandikiza kwenye nyoyo za mashabiki wake mambo wala hayana ukweli basi tu. Lakini na kwa sababu mashabiki wake wanaona kauli ya mwisho inatoka kwa shekhe wetu, ndiye anayetuongoza, wanamsikiliza yeye tu. Ndio panapatikana differences. Lakini si kama watu hawana marejeo. Kitabu wanacho, mwenendo wa mtume wanao, wanaweza wakaongea kwa hoja na wakawafikiana. Lakini ubinafsi na mtu huangalia personal interest zake mwenyewe. Kwa hiyo la Mungu na lisiwe, lakini mimi hawawezi kunivurugia maslahi yangu. Baghyan bainahum. Watu wanatengeneza makundi kwa sababu ya kutaka kujikweza tu. Kila mmoja na yeye huwakishajitengenezea nafasi yake, hataki aondoke hapo. Ndio tatizo. Kwa hiyo Maka watu si kama hawakuelewa ukweli wa kuwa dunia ina Mungu. Na si kama hawakuelewa kwamba anayoyasema Muhammad ni sahihi. Walichoangalia wao, Muhammad sasa anachokisema kitamfanya yeye awe mkubwa. Watu wote sasa wamsikilize yeye. Kauli ya mwisho iwe kwake yeye. Hilo moja, kwamba Muhammad ndiye atakayesikilizwa. Sisi wengine tutakuwa hatuna sauti. Tutalazimika na sisi na vyao vyetu tumsikilize yeye Muhammad. Hiyo sababu ya kwanza ya kutaka kulinda watu vyao vyao. Sababu ya pili ni maslahi, sababu kuwepo kwenye cheo ni maslahi. Maslahi yakipatikana vipi? Kwa kupitia masanamu. Sanamu, kuna masanamu 360 na zaidi pale Kaaba yamewekwa. Sasa mtu anapotaka kwenda kuomba haja yake kwa Lata au kwa Uza au kwa Hubal au kwa Manata au kwa mwingineo, kule kuabudu au kuomba dua sio kwa bure. Kwanza unatoa sadaka, halafu ndo uombe haja yako. Yaani unaliomba sanamu alafu na pesa utoe, na mwenyewe ukaridhika kwamba dua yangu imefika mahala ndipo, na kwa baraka ya sadaka nilotoa haja yangu itatimia. Kwa hiyo kuwekwa kwa masanamu ile pia ni dili kwa watu. Sanamu halinywi maji, halinywi juisi, haliogi kwa sabuni, halitaki chakula. Sasa sadaka hizi zote linazopewa sanamu lile zinaenda wapi? Nyinyi basi hamna akili, wakubwa ndo mfuko wao huo. Maslahi pale anayavunja Muhammadi. Watu wana mitumbo mikubwa huko juu, kauli zao sheria kwa watu wengine, kumbe wao wale watu wanafanywa wao wachumie watu tu, wachumie watu tu. Allah alipoona batili imezidi, dhulma imekithiri, kaleta kitu cha kuwakomboa watu hao wanaokuja kukombolewa, kwa sababu wameshapandikiziwa vitu na wakubwa wao. Wao ndo wakawa askari wa kumpiga mtume wa Mungu anayewakomboa wenyewe. No, mnanielewa? Lakini sasa wale watu walokuwa wakalinda maslahi yao, wakalinda na vyeo vyao, hawakumkubali Muhammad kiurahisi. Walimpinga kwa nguvu zao zote. Palipohitajika silaha walitumia silaha, pakuua wameua, wakaua watu wengi sana, kwa sababu wameamini tu dini ya Muhammad. Wakawadhuru watu kwenye nafsi zao, kwenye mali zao, wengine wakawatia hasara, wakawachomea mashamba yao, mifugo yao, majumba yao, mengi wakafanya. Mwisho walipoona hawamwezi Muhammad, kila wanachokifanya ndo kwanza anapata watu, wakawa wanamuapiza, wanamuombea kufa. Wanasema natarabba subihi raibal manun, tumstahimili, hana muda mrefu huyu, siku mbili hizi hizi atakufa, tutamtega, tutampata tu. Wao walikuwa wanamsubiria afe. Tatizo ni Muhammad. Hawa watu wetu wenyewe tunao siku nyingi, tunaweza kuwadhibiti, lakini huyu mtu kampeni yake ni hali ya juu, akisema na mtu kamchukua. Kwa hiyo tukimuua Muhammad au akafa Muhammad, waliobakia tutawadhibiti, watabaki tu kwenye utaratibu, lazima wataheshimu utaratibu wa nchi. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiria Muhammad afe, na wanaomfuata watakaokuwa wakaidi watateketea. Lugha iliyotumika, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi, potelea mbali mie, siku zangu ziwe fupi, nifilie mbali, nishakufa.
na hao walio pamoja na mimi nao wafe wote mbakie nyie na ukafiri wenu. Ninachokuelezeni cha haki, aliyenituma ndo aliyewaumba nyie wenyewe, anayokuelezeni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi. Wewe utangangania Yesu Mungu, Yesu Mungu, mpaka siku ya Yesu kuja kukataa, mie siye jamani, mie siye. Wewe uko wapi wakati huo? Unaenda motoni hivi hivi kwa sababu ya starehe ya miaka yako michache ya duniani. Ukweli ukaukatae kwa kulinda maslahi, pesa tu na chakula bora. Akili, wewe unaambiwa maisha hapa duniani madogo tu ya miaka michache, uko kuna maisha hayana mwisho, tafuta maisha ya raha yasiyo na mwisho kwa kipindi hiki. Wewe unalewa raha ya hapa, bia na kitimoto, ikakutoa imani, ukatae ukweli. Hasa ndo mtume akaambiwa aseme hivyo. Nyewe watu namna gani lakini? Kul, Muhammad hebu waambie. Araaitum, wanaambiwa watu wa Maka wenye kuabudu masanamu, na hiyo kauli ina apply kwa wanaopinga haki wote popote pale. Nyinyi kwani mnaosema sisi tutakufa? Na wanajitahidi kuua. Itokezee sababu ndogo tu wataua mpaka msikitini. Halafu wanajisifu tumewaangamiza mashetani hawa. Yaani watu wako kwa Mungu ndo wanaambiwa mashetani. Sijui wao watakuwa nani. Wale watu walio kwenye batil wanawaita wenye haki ndo mashetani. Sasa wao sijui, sisi tukiwa mashetani wao sijui watakuwa nani. Ukweli upo kwamba ulimwengu una mwenyewe Mungu mmoja. Wao wanakataa kauli ya kuwa Mungu ni mmoja. Watatu kwao. Ina maana ndo watashinda kwa sababu waungu wao wa wengi wetu si mmoja watamshinda. Kioja inakuwa. Tena aibu kwa binadamu aliopewa akili yake timamu mambo mengine kufanya. Sasa kama wao watakusubirieni nyie mufe, waambieni hivi, araaitum in ahlakani Allahu wa man ma'iya. Munaonaje kwani jitihada zenu zote na dua zenu zote za kuwapiza sisi tufe, Mungu akubali dua yenu atuangamize sisi, mimi na wanaonifuata, tufe mubakie nyie na dunia yenu na starehe zenu. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim, atakayewaokoa makafiri hiyo siku ya kiyama wasiende kwenye adhabu yenye machungu nani? Maana huyo Mungu mwenyewe ndo mnamkataa. Yesu siku hiyo ndo hakimu. Hichi cha kuwakomboa nyinyi hapa kakuleteeni ndo mnakikataa. Hasa sie tuliokuleteeni hichi kitu cha kukupeni maisha mnasema tuangamie. Sisi na tuangamie na kitu chetu. Atakaye kuokoeni nyinyi nani? Na adhabu ya Mungu siku ya marejeo. Wallahi hapo kama mtu ana akili anaweza kwanza akainama kidogo akajifikiria. Lakini ndo akishapiga yale maji yake ya ziada ya kuchaji akili hasikii kitu. Na huku sijui anakula kitimoto jioni hambiliki. Anasema maisha ndo haya haya tu, hakuna mengine. Anasubiri mpaka ukweli udhihiri aje aione hiyo siku yenyewe, siku ambayo hana chemba tena ya kufanya corrections. Hana pahala pa kuambiwa basi omba radhi, omba msamaha, jirekebishe, fanya sasa ibada. Hakuna. Kipindi muhimu kwa mwanadamu kwa kutengeneza maisha yake ya akhera ni hichi ambacho yuko hai duniani. Duniani ndo chumba cha mtihani. Ukiharibu na kuvuruga mtihani wako hapa, usitegemee kuwa kuna mahala pengine unaweza kupata fursa ya kufanya masawazisho au marekebisho. Kul araaitum in ahlakani Allahu, waulize hebu Muhammad, maonaje kama Allah ataniangamiza mimi kwa kifo nife, wa mamma ya niangamie mimi na walio pamoja na mimi, au rahimana, au isiwe hivyo Allah aamue kuturehemu tushinde mimi na wanaonifuata. Maana lolote katika mawili linaweza likawa, tunapigana vita sisi na nyinyi, mnaweza mkatushinda mkatuangamiza, au tunaweza tukashinda tukabaki. Sasa liwe lolote katika hayo mawili, Allah aniangamize mimi na wanaonifuata, au anirehemu mimi na wanaonifuata, tushinde tubakie juu. Siku ya kiyama atakayewaokoa makafiri na ukafiri wao wasiende kwenye adhabu ni nani? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yauma idhil lillah. Hiyo siku hakuna nafsi itakayoisaidia nafsi nyingine kwa chochote
yani wewe uwe muumini wa chama fulani au uwe raia mwema mtiifu wa rais fulani, umtumikie kama anavyotaka yeye rais, lakini ulipomtumikia yeye ulitumika kwa kumwasi Mungu, halafu utegemee yule rais wako siku ya kiyama aje kuombea kwa Mungu aseme huyo usimwadhibu kwa sababu alichokifanya ni sawa kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi. Unafikiri rais atakuja kuombea kweli? Kiongozi wako atakuja kuombea kweli? Yule gang leader wako kwenye chama chako cha ujambazi atakuombea? Maana hata majambazi na wao wana miongozo yao ya kazi, na wanakuwa watiifu wale wadogo wadogo kwa mabosi wao, sio mchezo. Hata walaunga nao pia wana serikali zao. Wewe kuwafuata watu wanavyotaka, ukawaendekeza na kuwatii kila wanalokuamrisha, uwa ukauwa kwa kutegemea maslahi ya dunia, je, siku ya kurudi kwa Mungu atakuja kuombea yule bosi wako? Kwa hiyo nafasi pekee kwa mtu mwenye akili, kama kaelewa, ajue wakati wake wa kuishi duniani ni rasilimali yake adimu na adhimu sana, atumie kipindi hichi kujitafutia njia ya kuweza kurudi kwa Mola wake salama. Kutokana na muda, inshallah kwa leo tuishi hapo, tutakuja kumalizia aya iliyobakia kwenye darasa ijayo biidhnillahi ta'ala. Wa ala hadha alqadri yaqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim, waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim, wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim, wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim, waj'alna min alladhina tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im, wahtim lana bisa'adatin minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak, waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak, wala tuwallina waliyan siwak, wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ja'alna hadina al-muhtadin, wala taj'alna dhalina wala mudillin, silman li awliyaika wa harban li a'daika. Nuhibbu bihubbika man ahabbak, wa nu'adi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a'u wa minka al-ijaba, wa hadhihi al-jahdu wa ilayka tuklan, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'iba ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'arana ala man zalamana, wansurna ala man adana. Wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbar hammina, wala mablagha ilmina. Allahumma ati nufusana taqwaha, wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa'allimna ma la na'lam, wafahimna ma la nafham, innaka anta rabbana wa anta al-hakam, wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka afuun tuhibu al-afwa fa'afu anna. Allahumma innaka afuun tuhibu al-afwa fa'afu anna. Allahumma innaka afuun tuhibu al-afwa fa'afu anna. Rabbana ghafir lil mu'minina wal mu'minat, wal muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. والذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. إنه هو الرحمن الذي علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا إله معه ولا إله غيره قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد رسول الله أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين Leo inshallah tunaondokea katika aya ya 29 ya suratul mulk sura ambayo kwa ujumla ina aya 30 kwa hiyo tumebakiwa na aya zake mbili za mwisho ya 29 na ya 30 aya ya 29 Allah anauliza swala aliuliza katika aya ya 28 ambayo tumesoma jana Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana Muhammad waulize watu waulize waja wangu niliokutuma kwao Unaonaje ikiwa Allah atajibu dua zenu hizo za kuniapiza Mnaniombea mimi na wanaonifuata tuangamie. Mnaonaje? Ikiwa Allah mwenye ulimwengu huu ataniondoa mimi mapema na wanaonifuata. Au kama hakuamua kuniondoa mapema akanirehemu mimi na wanaonifuata. Moja katika mawili kwenye mvutano huu linaweza likawa. Mnaweza nyie mkashinda. Mukaniangamiza mimi nyie mkabaki na wale ambao wananifuata mkawamudu mkawamaliza au inaweza kuwa kinyume chake pia naweza mimi nisiangamie kama mnavyoomba na wanaonifuata wakapata nguvu tukashinda kwa rehema zake Allah
lolote katika mawili haya litakalokuwa, mkashinda nyie au tukashinda sie, bado hapa duniani tutaondoka, ni mahala pa mpito. Mnaweza mkashinda nyie mkabaki na ukafiri wenu mpaka dakika ya mwisho, lakini hapa pana mwisho, mtaondoka. Mustarehe, muneemeke, muda mtakaotaka, lakini hapa mutaondoka. Na ikiwa nitashinda mimi na wanaonifuata, tutaendelea kuyatekeleza yale maagizo tuliyotumwa, lakini pia ni kwa muda, hapa tutaondoka. Tatizo, tunaambiwa kuna siku ya hisabu na malipo inakuja, siku ambayo sisi na nyinyi tutasimamishwa mbele ya huyo ambaye mimi kanituma kwenu, ambaye kuna watu wamekubali niliyotumwa kwayo na nyinyi mnakataa. Sasa ikiwa tutarudi kwake siku hiyo na nyinyi mliokataa, atakaye kuokoeni na adhabu yenye machungu makubwa ni nani? Suala la msingi kabisa, la kiufundi kabisa, Mtume kaambiwa awaulize watu wale wanaompinga, wale waliokataa utume wake. Kul, sema, araaitum in ahlakani Allahu, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi, wa man ma'iya, na hawa walio pamoja na mimi, au rahimana, au akaturehemu Mwenyezi Mungu mimi na wanaonifuata. Tukaendelea kukaa hapa mpaka muda uliopangwa kumalizika, dunia itakwisha na kuna siku mbele yake tutarudi. Nyinyi mmekataa aliyoyataka, sisi tumekubali aliyoyataka. Atakapoamua kuwaadhibu waliokataa, nani ambaye atawaokoa kutokana na adhabu itakayotolewa siku hiyo ambayo ina machungu makubwa? Ndio aya ambayo tulisoma jana. Sasa aya inayofuata ya 29 inasema, kul huwa ar-Rahman, Muhammad waambie watu, wapinzani wako hawa waliona dunia kuwa ndiyo chaguo lao la kwanza, ni mahala bora kwao pa kuishi, kul, waambie, huwa ar-Rahman, huyu Mola tunayemwabudu sisi, ambaye tunakutakini na nyinyi mumwabudu huyo, yeye ndiye mwingi wa rehema. Amanna bihi, sisi tumemwamini yeye. Kul, sema, huwa ar-Rahman, huyo mwingi wa rehema, Allah aliyeumba akaumiliki ulimwengu huu na vilivyomo, tukiwemo na sisi. Amanna bihi, sisi ndo tumemwamini huyo, tunayafuata maagizo yake, tunaogopa hasira zake, tunatamani neema zake hizo zilizoko huko, ni huyo ndo tunayemfuata. Wa alaihi tawakkalna, na makwenye maamuzi yote tunayoyafanya duniani huwa tunategemea kwake yeye. Warrahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, huyo Allah mwingi wa rehema sisi ndiye tuliyemwamini na tunategemea kwake. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, sasa kama bado mnang'ang'ania misimamo yenu, munaenzi taratibu zenu, tutakwenda hivi hivi, sisi tutafuata dini yetu na nyinyi mtaendelea kufuata dini yenu, lakini iko siku mutajua ni nani kati yetu sisi na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Iko siku tutaelewa nani alifanya sawa na nani alikosea, nani anastahiki kutunzwa kwa uzuri wa matendo yake na nani atastahiki kuadhibiwa kwa ubaya wa matendo yake.
nani kafanya sawa na nani kaharibu, tutajua siku hiyo. Hiyo ndo aya 29. Qul huwa ar-Rahman, waambie Allah Mola tunayeambiwa tumuabudie sisi na nyinyi ni yule mwingi wa rehema. Amanna bihi, sisi tumemuamini huyo. Wa alaihi tawakkalna, na kwake ndiko tunakotegemea. Fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin, kwa hiyo kuna siku mutajua nyinyi ni nani kati yetu na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Na aya 30 inasema qul ara'aytum, wape na dalili nyingine ya mwisho, waambie, yani anaamrishwa mtume awaambie makafiri, ara'aytum, munaonaje, in asbaha ma'ukum ghaura, kama kuna siku mtakuja kupambazukiwa maji yenu yote yamezama. Maji yenu, Allah anasema maji yenu, kwamba kaumba kwa ajili yenu. Siku moja waamke watu duniani maji yamepotea, hayapo, kwenye bomba hayatoki, visimani yamekauka, kwenye mito yamekauka, maziwa yote yamekauka, mwenye ulimwengu huu kaamua maji ayapoteze siku hiyo, nyinyi mnaamka maji hakuna. Faman yatikum bima'in ma'in, ni nani mwingine atakayekuleteeni chemchem za maji, maji yaje kutoka chini? Dalili kubwa kabisa ya kumalizia sura wanayopewa makafiri, wafahamu kwamba wao wanajivunia neema za mwenye ulimwengu huu, wanasema hawamtambui, hawamuelewi. Sasa kwa mfano, dalili hiyo ni ya mfano ambao uko hai, mtu yoyote anaweza kuona. Kwa mfano aamue mwenye ulimwengu huu ambaye baadhi ya watu hawamuelewi, hawamtambui, aseme kama hawanielewi, ngoja niwape kigezo cha kunielewa, maji yote kuanzia leo duniani naondoa. Kama wao wajanja, wataalamu, wana uwezo, matajiri, wana sayansi, teknolojia, basi maji yangu mimi leo duniani naondoa, wacha duniani waweke maji yao wao, au wenye maji ya uhai ya Kilimanjaro ya nini, mwenyewe mwenye maji kwenye vyanzo vyake aondoe, alafu awaachie waliomiliki dunia na waliomiliki maendeleo walete wao maji siku hiyo. Faman yaatikum bima'in ma'in, nani atakaye kuleteeni maji mengine yanayochimbuka kutoka chini, nyinyi mkapata kureplace mahala ambamo mwenye maji kachukua maji yake? Ni lugha ya wazi, plain language, lakini sijui kama kuna wengine wanaifahamu. Somo ambalo linaingia moja kwa moja katika ubongo wa mtu kwa anayetaka kuelewa, kwamba nyinyi mnajivunia neema za mwenye ulimwengu huu, kula yenu, kunywa yenu, pumzi yenu, afya zenu, kila kitu, lakini bado mnaitwa mumtumikie, mumuabudie. Kila mmoja anaabudia chake, mwenye sanamu, mwenye nini, chama chake cha siasa, mwenye hivi, mipango mnayo wenyewe, hii ya kwake hamuitambui. Somo gani mnataka akupeni la kukufahamisheni nyinyi kwamba nyinyi ni viumbe kwake na yeye ni muumbaji wenu? Somo gani? Sasa for imagination, kiasi kama kwa kukadiria tu, siku moja ulimwenguni muamke maji hakuna, kazuia maji yake, ya angani hayaanguki, mkapata angalau mvua, mkasema mnavuna maji, aridhini yote kachukua yamekauka, alafu wakuachieni nyinyi kazi na utaalamu wenu, mutafute maji mengine, au mumtafute mwenye uwezo zaidi katika hao waungu wenu akuleteeni maji mengine. Nani mwingine? Yesu ataleta, Muhammad ataleta, Musa ataleta, Lata ataleta, Uza ataleta,
manata anaweza kuleta maji, maana ni message kwa makafiri wote ambao hawakukubali kwamba aliyoyasema Muhammad kaagizwa na Mola wa ulimwengu. Kama ndo watu wanakana hili, vigezo vyote na ushahidi uliotolewa hawajaelewa, angalau basi wafikirie mfano huu kwamba ujumbe aliopewa huyu mtumishi wa Allah unatoka kwa muumbaji mwenyewe, nyinyi mnaukataa. Tena siku ukataa kwamba angalau mna kitu cha maana mnachokatalia, mna hoja kwenye kupinga na kukataa kwenu bila ya hoja yoyote. Sasa huyu na huyo aliyemtuma, ambaye hamumtambui aliyetumwa wala aliyetuma, akupeni mfano gani mwingine mzuri zaidi mpaka nyinyi muelewe kuwa mmeumbwa na hapa mlipo pana mwenyewe. Yeye ndio mfadhili wenu mkuu, anayewabeba nyinyi, anayewafadhili, anapenda kuona nyinyi mnakuwa watumishi wake, mumtumikie yeye. Lakini angalia dunia ilivyo na tofauti tofauti ya dini, tofauti ya waungu, tofauti ya ibada, wakati vigezo vya kimaumbile ulimwengu mzima vinaonyesha wa kuabudiwa ni mmoja tu. Watu hawataki kuelewa, hawataki kukubali ukweli. Kwa hiyo aya tuliyosoma jana ilikuja kwa mtindo wa swala. Qul ra'aytum min halakani Allah wa man ma'iya aw rahimana. Mwaonaje ikiwa mimi Mungu ataniangamiza kama mnavyoomba? Maana wanaomba wafe. Kuna aya nyingine Allah anasema, wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin. Unapowasomea makafiri aya zangu za wazi wazi, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar. Unagundua hasa wazi wazi ukitazama nyusoni mwa makafiri hasira zao kwa sababu ya kule kutokuridhika, kupinga na kukataa yale unayowaambia. Nyinyi jamaa ni viumbe mmeumbwa na huu ulimwengu na vilivyomo, mukiwemo na nyinyi, una mwenyewe kaagiza nyinyi mumuabudie yeye, mufanye mambo kwa utaratibu anaoutaka yeye. Watu hawakubali, wanakataa, wanapinga na wanachukia. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina. Hasira zao zinapelekea wanakaribia wawateketeze, wawavamie wale watu wanaowasomea aya zetu. Yaani mtu unamwambia jambo kwamba hili ndilo analolitaka Mola wako mmiliki, muumbaji wa ulimwengu huu, hili ndo bora la kutengeneza, hayo yako wewe unayoyafanya na wenzako ni mabaya ya kuharibu. Yeye anatetea batili yake kwa hasira kabisa, na anatumia nguvu zote alizonazo kupinga ukweli na yule aliyemletea ukweli. Hataki, hakubali. Na sikukubali tu, sikutosha kukubali tu akatulia kimya, anachukua na hatua. Watu wengi wameuawa kwa sababu ya kushikamana na haki, wengine wakapata maafa ya kudumu, wakaondoka ulimwenguni walemavu kwa sababu ya kuwa wameshikamana na haki, na wengineo wakaathirika kwa njia moja au nyingine. Walikuwa watu wazuri kiuchumi, wakafilisiwa, wakafa mafukara, mali zao zikateketezwa kwa sababu wanatetea hoja ya kuwepo Mungu mmoja. Wengine walikuwa ni watu na heshima zao wakadhalilishwa, wakavunjiwa heshima kwa sababu wao wameshikamana na haki na wanatetea haki ya Mola wao aliyewaumba. Kwa hiyo hivi ndivyo ulimwengu ulivyo. Walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote. Kwa hiyo sisi kama waumini tunaamini akida ya kuwa Mungu ulimwenguni ni mmoja na ndiye anayestahiki kuabudiwa. Mmoja tu, tungelikubali hilo tungekuwa duniani tunafanana. Lakini muumbaji anasema yeye ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, wengine kati yenu wanakana hili, hawakubaliani nalo. Wameumbwa lakini hawataki kabisa kusikia
kuwa yuko aliyekumbeni na mnapaswa mumtumikie. Wako kati yenu mnakataa ukweli huu. Minkum mu'minun, na kati yenu wako wanaoamini. Wanakubali baada ya kuridhika, ukinai hoja, dalili zilizotolewa na wanajisalimisha kwake. Wanaamini na wanatekeleza kile walichotakiwa kutekeleza. Nyote mpo duniani hapa, ardhi ndio hii, lakini mna tofauti ya akida na mna tofauti ya taratibu za ibada. Itikadi zenu na ibada zenu tofauti tofauti. Wallahu bima ta'amaluna basir, lakini Allah yeye kwa yote mnayoyafanya anaona. Ukiamua kufanya kwa utaratibu huu sawa, kwa utaratibu huu sawa, utaratibu ule mwingine sawa. Mradi tulisema katika darsa zilizopita, duniani dini zipo nyingi, lakini muumbaji anaridhika na dini moja aliyoitaka yeye. Duniani neno Mungu ni common, wanasema watu wote waliopo duniani, lakini ni yupi wa kweli? Ni mmoja. Kila mtu anapaswa awe mwerevu kumtafuta, kumtambua ni yupi Mungu wa kweli na vipi yeye amuabudie. Ibada ziko nyingi, watu wanaabudu dunia nzima. Kuna mifumo, taratibu na njia tofauti za ibada, lakini ibada anazoridhika nazo muumbaji ziko katika mfumo mmoja tu. Hizo ndo anaridhika nazo alizozitaka yeye. Kazi kwa mtu aliyepo ardhini hapa kujituma mwenyewe, akaitumia akili yake kujua ni Mungu yupi wa kweli na ni ibada gani sahihi ambazo yeye anazikubali na mfumo au mwenendo wa maisha upi ambao yeye karidhika nao. Kazi ni kwa mtu mwenyewe, lakini kuna haki, kuna na batil. Kuna kilicho sawa na kisichokuwa sawa. Kuna kinachokubalika na vinginevyo havikubaliki, vinakataliwa. Mwenyewe mwanadamu ndo unapaswa ujinasue kutokana na mtego huu.